Watanzania, siasa imeshavamiwa, ualimu umeshavamiwa, udaktari umeshavamiwa, unesi umeshavamiwa na uchungaji umeshavamiwa. Hivi vitengo vinahitaji wito maalum kwa watu maalum ambao walitakiwa wasimame kwenye hizo nyadhifa. Na ndio maana tunaona kuna changamoto nyingi sana kwenye jamii. Na mara nyingi zaidi mimi huwa nawashangaa sana Watanzania wenzangu kwamba kuna Watanzania wanasema kwamba hivi mimi siwezi kuzungumzia siasa, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Siasa nilichogundua kwamba ndio inayoendesha maisha yetu ya kila siku. Siasa, mfumo wa kisiasa ndio unaokupangia ufanye nini usifanye kwa wakati gani na kwa nini ufanye. Mfumo wa kisiasa. Mimi mwenyewe ni shahidi. Ni juzi tu pale nilishuhudia kuna watu ambao huwa tunaenda Ijumaa kuswali hatukwenda. Kuna watu ambao huwa tunaenda Jumamosi kanisani kusali hatukwenda. Kuna watu ambao huwa tunaenda Jumapili kanisani kusali hatukwenda. Maana yake hiyo wiki makanisa hayakupata sadaka. Misikiti haikupata vyanzo vya yani haikupata sadaka, sijui kama mnaita sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ya siasa. Kulikuwa na machafuko ya kisiasa. Sijui mnanielewa? Maana yake inamaanisha kwamba siasa ni mfumo ambao unaendesha maisha yetu ya kila siku. Maana yake sasa kukaa mbali na kuacha kutoa mawazo yetu kuhusiana na mifumo ambayo inaendesha maisha yetu ya kila siku ni ujinga. Kwa sababu gani? Mfumo unaoendesha maisha yako ya kila siku usipoujua ni rahisi sana wewe kupotea. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Watanzania, kuna mambo inabidi tuelekezane ukweli. Japokuwa unauma, lakini huu ndio ukweli. Lazima tuzungumze kwa sababu hakuna malaika atatoka mbinguni aje atuambie, isipokuwa ni sisi kwa sisi tutaambizana. Sasa katika kuambizana tunahitaji kutumia hekima, busara pamoja na maarifa. Hiyo ni moja. Jambo ambalo nataka niwakumbushe Watanzania. Watanzania, badala ya kutumia muda mwingi kutafuta habari za michezo na burudani, tafuta kujua ukweli wa dunia inavyoendeshwa ili ujue ni kwa namna gani utafanya mabadiliko ya kimfumo ndani ya taifa lako. Watanzania wengi tunatumia muda mwingi, masaa zaidi ya 8 tunajadili mipira ambayo unaowajadili hawakufahamu wewe, ili umeshindwa kujadili mifumo yako ya ndani ambayo inaendesha maisha yako ya kila siku. Watanzania wengi tunaona mitandaoni, wengi wanahamasishana masuala sijui ya kuishi na mwanamke, masuala sijui ya kuishi na mwanaume, jambo ambalo machafuko ya kisiasa yakitokea nchini hauwezi hata ukafanya hiyo ngono ambayo mnahubiriana kila siku. Huwezi ukafanya ngono wakati unasikia risasi zinasikika. Huwezi ukapata huo utulivu, na ngono inahitaji uwe na utulivu wa akili, hisia na mwili. Sasa kwenye machafuko kama hayo hauwezi ukakuta kuna utulivu wa kufanya hivyo. Hamwezi mkazaliana. Yaani mtaishi kwa kukimbia. Sasa tunahitaji kuzungumzia mifumo ambayo inaendesha maisha yetu. Mimi nadhani kuzungumza sio kosa. Kosa huwa linaanza pale ambapo tunaanza kutumia lugha ambazo hazifai. Mimi kama kijana wa taifa hili nina mambo machache sana ambayo nataka nishauri Watanzania na wote. Kama wewe unajua ni Mtanzania, una kila sababu ya kunisikiliza mpaka nitakapoweka kituo cha mwisho. Kwanza nataka niwaambie kitu. Siasa, uchungaji, ualimu, udaktari na unesi, vyote hivi vimevamiwa na watu ambao hawakupaswa kuingia kule. Kwa nini? Hizi huduma zinahitaji watu ambao wana wito, special summons. Kwa hao watu ndio watakaoweza kusimama na kutenda yale ambao wanapaswa kuyatenda. Kwani hatuoni wachungaji ambao wakizini na watumishi na kondoo wao, hatuoni wachungaji ambao wakizini na wake za watu. Hao kimsingi hawakuwa na wito wa kichungaji. Mchungaji ni yule ambaye analea kondoo wake vizuri pasina kumuharibu. Sasa fikiria, wewe ni mchungaji, unazini na mwanakwaya wako. Wewe ni mchungaji, unazini na muumini wako. Halafu then you come and tell me that wewe ni pastor. Hapana, wewe hauna wito wa uchungaji. Wewe ni mtafuta pesa tu kama watafuta pesa wengine. Sema wewe unatumia tai pamoja na suti. Kingine, kwenye ualimu kuna watu wengi sana wamejaa kule, sio waalimu.
isipokuwa wameenda kule kwa sababu ya kupata fedha. Na ndio maana ni rahisi sana kukuta mwalimu ambaye yani hajui thamani yake yeye kwa mwanafunzi. Unajua mwalimu, thamani ya mwalimu kwa mwanafunzi ni kuhakikisha wanafunzi wake wanafaulu wote, na ikitokea mwanafunzi amefeli, huyu mwalimu lazima aumie. Lakini walimu wengi wao wamenifundisha, hata mimi ninajua ninachokiongea. Walikuwa wanasema kwamba hivi, wewe usome usisome, mimi mshahara wangu uko pale pale, sijali. Unaona, huyu anaonyesha kwamba hana wito wa ualimu. Lakini wapo walimu ambao walikuwa wanaacha kazi zao wanakuja kutufundisha. Wale walimu kweli nilikuwa nawapenda, ninafurahia hata masomo yao, sikufeli. Walimu ambao walikuwa wana wito wa ualimu. Sasa ninachotaka kukisema kingine kwenye nini? Kwenye udaktari pamoja na unesi. Madaktari ambao wanatafuta fedha kupitia udaktari, ni ngumu sana kumtibu mtu, ila pale anapotoa pesa ndipo anaweza kutibu. Asipokuwa na pesa, yani bora afe. Manake huyu hana wito wa kitabibu, hana wito wa kidaktari, ila tu ameingia kule ili apate fedha za kuendesha maisha yake. Sehemu nyingine unesi. Halafu mbaya zaidi kwenye siasa, tumeweka watu ambao ni investors and businessmen. Tumeweka watu ambao ni wawekezaji na wafanya biashara. Ndio maana mambo yanagoma. Hapa tu sio Tanzania, dunia nzima. Ukiangalia watu raia wanahangaika dunia nzima. Maana yake hii mifumo inabidi sisi wa Tanzania tuibadilishe. Iliwekwa zamani, lakini sasa hivi dunia inakoelekea mifumo inaenda inabadilika. Maana yake na sisi inabidi tujitambue, tujue ni nini tunachokitaka, kwa sababu wakati mwingine wa Tanzania nashindwa kuelewa ni nini tunachokitaka. Yani siku zilizopita nyuma nilikuwa nikiingia mtandaoni kuangalia maoni ya watu wana demand katiba. Watu wengi wana demand. Lakini makamu wa rais kasimama na kuongea kwamba Watanzania tudai katiba mpya. Lakini Watanzania badala ya kuangalia kwamba ni kipi ambacho alikuwa anakiongelea, tumeangalia udhaifu kwa wapi na tukasimama nao. Watanzania, nataka niwakumbushe, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia Azimio la Arusha la mwaka 1967 aliweka miiko ya viongozi kwamba kiongozi haruhusiwi kuwa mfanyabiashara, kiongozi haruhusiwi kuwa ni mtu ambaye anahisa kwenye kampuni yoyote, kiongozi haruhusiwi kuwa ni mkurugenzi wa kampuni, kiongozi haruhusiwi hata kumiliki nyumba za kupangisha. Kwa hiyo tutumie Azimio la Arusha. Japokuwa Azimio la Arusha lilikuwa limeelekeza moja kwa moja 100% kwenye ujamaa, lakini kwa dunia sasa ujamaa ni ngumu kuutekeleza. Tunahitaji nini? Hybrid economy, tuunganishe mifumo yote. Baada ya kuyasema hayo, Watanzania tufuatilie siasa za ndani za taifa letu ili tujue ni kwa namna gani tunafanya mabadiliko. Tanzania itajengwa na Watanzania, haitajengwa na aliens kutoka sehemu yoyote, haitajengwa na watu wengine tofauti na Watanzania. Mungu atubariki sana. Chuki haisaidii, hasira haisaidii. Kinachosaidia ni kufikiri na kutenda kwa hekima na busara. Mungu atubariki.